kijana akinyang'anywa itaenda kwa mtu mwingine. Kwa nini unaringa na kipaji chako? Sio mimi nimeuliza, niliona kwa St. Francis Kathumbe wanasema, ewe mwimbaji, ati leo utakuja kwaya, kesho utakuja ni ruhusa, siku nyingine sitakuja nione vile ambavyo watafanya. Vitisho baridi tuseme. Karibu sana kwenye awamu nyingine ya makala ya mafundisho ya katekesi, tunapoendeleza mada yetu kuna ambapo tunaangazia uimbaji pale kanisani, huduma ya uimbaji pale kanisani. Na Mwalimu Job, kwa kuwa ako hapa, Mwalimu Job. Naam. Sitaenda kwaya nione watafanya nini. Aha. Kama wanaweza kuimba bila mimi. Wanaweza. Inawezekana. Ehe. Bila wewe inawezekana. Sasa nazungumzia huyo ambaye alisema sitaenda nione watafanya nini. Ndio hiyo. Yes. Inawezekana. Ehe. Asante. Uko aje? Niko mzima. Mm-hmm. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Umekuaje wiki hii? Wiki imekuwa njema. Uh-huh. Amenizawadi yote Mwenyezi Mungu. Mm-hmm. Namtumainia. Shukuru. Asante. Salimia msikilizaji kisha tuingie kwa makala yetu. Asante. Mm-hmm. Basi ni Alhamisi nyingine njema ambao Mwenyezi Mungu ametujalia. Jina langu ni Mwalimu Job Mwangi, nikiwa na furaha kubwa kuwakaribisha katika studio yetu tunayoienzi sana, Radio Waumini. Mm-hmm. Lengo na madhumuni ya kipindi hiki ni kujikumbusha mengi tulisoma tukasahau na kuchukua majukumu yetu vile mm-hmm. inavyostahili. Mm-hmm. Asante. Karibu sana Mwalimu Job. Juma hili na pia kwako mpenzi msikilizaji na mtazamaji ambaye anatupata moja kwa moja pale kwenye Facebook Live Radio Waumini. Karibu sana na saidia pia kushare ili tuweze kuwafikia wengi na kuwakaribisha katika makala yetu. Tuliahidi ya kwamba hili tutaendeleza kujibu maswali ambayo umekuwa ukiuliza kuhusiana na mada yetu kuu, huduma ya uimbaji kwa wana kwaya. Ningependa kwanza mwalimu atupe utangulizi wa masuala ambayo tumeyazungumzia kuhusiana na uimbaji hadi mahala ambapo tumefika kabla tuingie kwa maswali. Asante. Basi kwa majuma kadhaa yaliyopita tumekuwa tukiangazia huduma ya uimbaji. Na hapo mbeleni tuliweza kuangazia huduma mbalimbali. Pamoja na huduma mbalimbali tunaangazia sasa huduma ya uimbaji, yani huduma ya wanakwaya. Mm-hmm. Ni jambo la kushangaza na kusisitiza kwamba wanakwaya hawaeleweki ni kwamba ni huduma. Kwamba wao wenyewe, wachache wao wanaelewa kuwa ni huduma wanaifanya. Nasi walei waumini wa Kristo, taifa la Mungu, hatuelewi huduma hii yao. Kwa hivyo basi, inakuwa ni jambo ambalo halieleweki vizuri. Ambao kusudi langu na ombi langu ni kwamba, tuelewe ya kwamba huduma hii ni nini. Ni huduma kama zile zingine. Ambao tulisema ministry is a service. Ni huduma ambao Mungu ametuchagua kupitia karama zake. Roho Mtakatifu anatupatia karama mbalimbali. Kwa hivyo wewe mwanakwaya tunaona ni huduma, ni wito, is a calling, is a vocation. Ndiyo maana Mungu akakuita kuwa muimbaji. Wewe jiulize, kwa nini uliitwa muimbaji mwanakwaya na sio muimbaji wa nyimbo za kutumbuiza? Kwa nini wewe ukajikuta ni muimbaji wa kanisa takatifu Katoliki na wala sio muimbaji mwingine yule? Mbali hii ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wiki iliyopita tuliweza kuangazia kazi kubwa katika huduma hii, tukasema the role of the choir is to lead the people of God, to help the people of God, to animate and to support the congregation to have the full participation of the word of God. Kwamba kazi yako wewe kama mwanakwaya pale ni kutuongoza kama taifa la Mungu. Hawa taifa la Mungu ni waumini. Na ndio nikasema ni wito, kwa sababu katika parokia Mulimbo, iwe ni wa parokia, waumini pale ni watu 1,000, wanakwaya utakuta hata ni 50. Wale 950, kwa nini sio wote wanakwaya? Kwa sababu yako ni wito. Na kazi yako umewekwa pale katika huduma hiyo ya kanisa, utuongoze, you lead these people of God. Hawa 950 uwaongoze kuimba sifa za Mwenyezi Mungu. Utuelekeze na pia ututie moyo. You encourage us to participate fully. Tuweze kushiriki na kikamilifu katika kumtukuza Mwenyezi Mungu. Huo ndio wito wetu sisi kama wanakwaya. Mm-hmm. Asante. Shukrani sana. Na basi tutaenda moja kwa moja kwa baadhi ya maswali ambayo tumeweza kuyapokea. Naam. Na naona kama maswali matatu. Ya kwanza inazungumzia nidhamu ya wanakwaya. Kuna mtu anauliza kama mwanakwaya anaweza kusimamishwa kwenye kwaya kabisa. Mm-hmm. Yet ni wito. Aha. Mm-hmm. Kumbuka wewe umeitwa kuwa mwanakwaya na umepewa zawadi. Mm-hmm. Na hapo basi wewe individual, wewe binafsi unajiunga na kundi.
Na katika hili kundi lina masharti yake. Ambao haya masharti lazima tuyazingatie, ikiwemo ni nidhamu ambazo zinaambatana na huduma yetu. Kwa hivyo huyu mwanakwaya licha ya kuwa ni wito, ameitwa ndio, lakini akienda kinyume na maadili na mafundisho na desturi na mila za uimbaji, basi na akapewa onyo ya kwanza na ya pili, hakuna budi basi ila tukuambiwa tafadhali steps aside, hata kama ni wito. Yes. Kwa kabisa kabisa. Kabisa kabisa ndio. Aende akiendanga. Kabisa, ikiwa basi mwenye daraja kama baba askofu anaweza akaenda kinyume na mafundisho na maadili. Na hapo basi akapewa onyo na pendekezo na akaambiwa simama. Mbali sembuse wewe, nisumie hivyo nisembuse wewe. Kwa hivyo hakuna ule mtu tunasema inseparable. Kwa hivyo unaweza kuwa kawekwa kando. Yes. Okay. Yes. Swali lingine ni swala la mizozo katika vikundi, na nataka niamini ya kwamba hili linafanyika katika kila kikundi, hata katika familia, kwamba wanakuwa wawili pale wamezozana na mmoja anajaribu kutafuta msamaha na mwenzake amekataa, itakuwaje na bado wako kwenye kwaya? Aha. Kumbuka katika jamii ya watu lazima kuwe na kutoelewana. Human beings must disagree. Natumai nikisema hivyo itaeleweka vyema. Human beings must disagree. Jamii ya watu lazima wakosane ama wakose kuelewana. Na ni kwa nini kinaleta hizi disagreement? Tunakosana kwa sababu ya beliefs, mitazamo yetu ya mambo na attitude, hisia zetu. Kwa hivyo kielewa hivyo, welewa ya kwamba no human being is a perfect. Hakuna yule aliyekamilika. Hata wewe una udhaifu wako. Mimi pia nina udhaifu wangu. Kwa hivyo jambo ambalo tunaombwa ni kuzingatia maadili ya Ukristo, kuwa na msamaha. Na hapo basi uelewe ya kwamba huyu ambaye tunazozana na yeye tumeitiwa nini? To achieve our goal. Our goal is kuongoza taifa la Mungu, kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa uimbaji. Haya mengine differences zetu za hisia, mtazamo wa mambo, kutoelewana nini, hizo zije baadaye, tuziweke kando, tutoe ubinafsi wetu, tutazame wito wetu na aliyetuita ambaye ni Kristo. Kwa hivyo ukikuta wanakwaya memba wawili ambao hawaelewani kwa sababu ya mitazamo tofauti na misimamo tofauti na hisia mbalimbali, bali tutazamie Kristo ambaye ametuita, na kila mmoja aelewe anaitwa kwa udhaifu wake. Kwa hivyo hapo tuweke nini? Neno msamaha, ambao sala ya baba yetu ni clear. Huwa katika sala ya baba yetu tunasali nini? Utusamehe makosa yetu kama tunavyo wasamehe nasi walio tukosea sisi. Ukisali sala hiyo kama mwanakwaya, na yale unayoyasali kweli kabisa unayasadiki, hauna budi ila kumsamehe yule ambaye anakukosea. Na uelewe pia wewe hujakamilika. Asante. Swali lingine na ni kuhusiana na migawanyiko ya wanakwaya, ambapo pengine kuna walimu wengi ambao wanafundisha ama wanatoa mafundisho kwa hawa wanakwaya. Kuna migawanyiko, mimi ni wa mwalimu fulani na mpenda mwalimu fulani. Sasa nauliza hapo itakuwaje, uimbaji utakuwaje, huduma itakuwaje? Kumbuka ya kwamba huduma yetu hatumuimbii mtu yeyote. Na hatuimbi kwa ajili ya sifa zetu. Hatuimbi kwa ajili ya sifa yetu kamwe. Nilipokuwa nafanya utangulizi huu kusema ya kwamba it's a ministry, ni huduma, service, kazi tumepewa. Mungu ametuzawadi za karama yake, kanisa imetupatia huduma hii. Kwa ajili ya nini? Kwanza kabisa huduma hii tunaifanya kwa ajili ya wokovu wetu. Mimi kama mwanakwaya nitambue, nafanya hivyo kwa ajili ya wokovu wangu binafsi na kwa ajili ya wokovu wa wengine. Hapa basi tusiwe na mtawanyiko wa kusema mimi napendelea mwalimu fulani, mimi ni wa mwalimu fulani. La. Hata katika maandiko matakatifu tunaona Paulo anawaonya, anawaambia hakuna kusema ya kwamba mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apollo, bali sisi zote ni wa Kristo. Kwa hivyo kama tumeitwa na Kristo, tutoe migawanyiko yetu. Na hapo utakuta kwa ajili ya udhaifu wetu, wengine tunatoa kana kwamba tunamtukuza Mwenyezi Mungu, inakuwa tunakuwa wa mwalimu fulani. Sisi si wa mwalimu fulani. Mwalimu ni mmoja wetu, wako pale atusaidie na amepewa kipaji cha kuwa yeye ni mwalimu, atuelekeze kuimba sifa za Mungu. Tusione mtazamo wa mtu binafsi, mbali tuone yule ambaye ametuita. Tukitoa huduma hii kwa Kristo, basi tutatoa ubinafsi wetu. Na swali lingine, kama mimi ni mwalimu wa kwaya na nilikuwa nalipwa na niache kulipwa na niache kufunza, je, nimekiuka kanuni ya huduma kama mwalimu?
kwanza tuelewe wanalipwa ama ni huduma. Kwanza kabisa katika huduma hakuna ministry ambayo tunastahili kulipa. Mm-hmm. Let's avoid commercializing it. We don't do it for commercial things. Mm-hmm. Tusifanye hii kwa ajili ya biashara ama faida yetu. Tunafanya kwa ajili ya taifa na neema za Mungu. Kwanza tumtukuze Mungu na taifa lake. Kwa hivyo wewe mwalimu ambaye unasema kulipwa, hauwezi ukalipa neema unazozipata kwa Mungu. Na wala karama ambayo umepewa na Mungu, huwezi lipa. Na uwezi, uwe utalipaje? Kwa hivyo kile tunaweza sema, labda unapewa kiinua mgongo. Na hii ni shida moja ambao hata wanakwaya wanaingiza. Ati ya kwamba, sisi kama wanakwaya tutalipo ndiyo tufanye kitu fulani. La, hatulipi. Mbali tunaweza tusema ni kuwashukuru. Kwa mfano tu, wewe kama mwalimu tumekuita pale, ukatufunza kwa sababu umepewa karama hiyo. Isichukue ya kwamba unafanya hivyo kama biashara. La hasha, weka kuwa ni huduma unafanya kwa ajili ya sifa za Mwenyezi Mungu. Juu, hizo nyimbo ambazo unatunga, zitakusaidia kwa ajili ya wokovu wako na kwa ajili ya wokovu wa wengine. Mbali ukiweka biashara pesa pale, utapoteza ile hazina ya kweli, na ile hazina ya kweli ni kupata uzima wa milele. Kwa hivyo niseme toa neno kulipwa. Angalau nasisemi ya kwamba tusinunue angalau kopo la maji ama tukununulie chupa ama kukushukuru. Mm-hmm. Labda tuseme we appreciate the work you are doing as a mwalimu but we are not paying you. Hatuwezi lipa kazi ya Mwenyezi Mungu. Mm-hmm. Na kwa kwaya kwa jumla. Mm-hmm. Kuna kwaya unasikia hati tukikuja tuimbe siku ya harusi yako utatulipa pesa hizi. Hapana. Hapana. Tuseme ya kwamba tutakuja tuimbe sifa za Mungu kwa harusi yako, tutukuze Mungu, lakini kama unaweza ukashukuru kikundi kwa njia hii, ambao ni kwa ajili ya kuendeleza kikundi, hiyo inaeleweka. Mm-hmm. Lakini kulipisha itakuwa ni biashara na hii si mtazamo wa imani yetu. Mm-hmm. Asante. Kwa hilo swala la mwalimu, mwalimu wa kwaya, tukuna wale ambao wamejitoa kwamba hana kazi nyingine ambao wanaifanya. Mm-hmm. Ametenga muda wake wote kwamba kazi yake ni kwenye kwaya, kutunga zile nyimbo. Mm-hmm. Kama ni kutoa zile photocopies kuhakikisha ya kwamba anaboresha uimbaji wa kwaya. Mm-hmm. Je, na huyu itakuwaje mwalimu hata kama tusema si malipo? Sijui msimamo wa kanisa ni upi ama kanisa lasema nini. Mm-hmm. Lakini huyu ambaye ametoa muda wake wote ako kwenye kwaya. Kwanza kabisa sipingi asipatiwe chochote kile. Mm-hmm. Lakini atoe. Mm-hmm. Nia ya kulipa. Kwa sababu hata wale waimbaji wenzake, kumbuka huyu mwalimu wa kwaya ni Mkristo. Natumai si ati ni mwalimu wa kutoka dhehebu lingine. Mm-hmm. Ama kutoka dini nyingine. Ni Mkristo mwenzetu ambaye ana imani sawa nami. So akija katika uimbaji ule na ualimu wake pale na ile hekima amepewa na maarifa, anatusaidia sisi zote kuimba sifa za Mwenyezi Mungu. Mm-hmm. Kwa hivyo kama kikundi hatutasema ya kwamba tumemwajiri. Na yeye akikuja pale hatasema hii ni ajira anakuja. Mm-hmm. Bali akuja ni huduma. Na pia sisi tukiona hiyo ametenga muda wake umesema kazi yake yote ni kwa ajili ya uimbaji wetu uwe bora na atufunze, sisi nasi tuangalie njia ambayo tutamshukuru. Tuweke neno kumshukuru. Mm-hmm. Na kumshukuru tumshukuru tukijua ya kwamba ana mahitaji. Labda hata utakuta walimu wengine wanatoka mbali, wanatumia nauli. Hao walimu katika muda wao wote ni kwa ajili yetu sisi. Tujue maslahi yao, wanastahili kula, wanastahili kunywa, wana familia ambayo inawatazamia. So kile ambacho tutafanya, tutaweka ukarimu wetu kusema huu ni mmoja wetu amejitolea kwa ajili yetu sisi zote, nasi tufanye hili na hili kama njia moja ya kumshukuru. Lakini asiweke kuwa ni ajira. Mm-hmm. Kwa hivyo tutoe ile dhana ya kwamba ni kulipwa. Tukisema ni kulipwa, mm-hmm, itafika pahali aseme kwa sababu hakuna ajira ambayo umefika hii sitafunza wimbo. Mm-hmm. Na hata wengine utakuta hata ni wacheza kinanda ambaye atasema kama muku nipa last month, hii misa leo mutaimba bila hata kinanda. Mm-hmm. Ama mwingine ni mcheza kayamba, hii misa ya leo hamutacheza kwa kinanda kwa kayamba. Sasa hapo basi tutakuwa tumepoteza lengo. Mm-hmm. Na sijasema tusiwashukuru. Mm-hmm. Waumini tukialika wanakwaya katika sherehe zetu tusikose kuwashukuru, lakini hatuwezi tukawalipa. Mm-hmm. Asante. Okay, Fari Juma, naona ati mwalimu hapo kwa kwaya kulipisha kwa sherehe yote ni jambo linalofanyika hadi sasa. Na nimeona mwingine anasema ya kwamba ukweli ni kwamba hatuwezi tukalipa wana kwaya kwa sababu wamekuja kwa sherehe. Kile ambacho tunafanya, tuna appreciate kazi ambayo wanaifanya kwa sababu wametenga muda wao, wamekuja kufanikisha sherehe yako. Kwa hivyo tukisema kwamba tunawalipa tutaweza, sababu anasema tukahesabia kila moja, kila mwanakwaya, na pengine ni 30, kila mtu 1,500, utaweza kweli? Haiwezekani. Kwa hivyo tuna appreciate ile kazi ambayo wanaifanya.
Ningependa tuchukue mapumziko kidogo na tukirejea tutaweza kuendelea na makala haya. Nikishukuru sana popote pale ambapo unasikiliza, popote pale ambapo unatizama. Festus Mwiti, unasema unashukuru kwa kipindi, asante. Father Vitalis Baraza, asante Padre kwa kuwepo pale. Ankatungwa na kuona, naona pia tunasali. Haya, listening. Lucas Kiondi, asante. Baba Shalmitha, tutaweza kujibu swali lako. Robert, unasema mimi kama team shabiki kuna place nitapata kweli? Haya, wasema hata hivyo na fuatilia. Salimia wanakoe wa Salvation Army Kabete. Kangemi, samahani, Nzulani nakuona, naona pia. Jackson, asante. Stella Kemonto kutoka Muranga, namuona Susan Maina. Asante, asante. Kumbuka, unaweza kutuma swali lako, maoni yako. Nambari yetu ya SMS ikiwa ni 0712-22-3385. Tuambie kama wewe ni mwanakwaya na changamoto ambazo mnazipitia katika uimbaji wenu. Tunarejea hivi punde, sende mbali. Gidua, Andrew, nimekuona, asante.
mwimbieni Bwana wimbo mpya kwa kuwa ametenda mambo ya ajabu. Anakoya mko na maneno, maswali ninayaona hapa. Nashukuru sana, na hata wengine wanasema msitaje jina sababu mkitaja sina mahala pa kwenda kwenye hiyo kwaya hapo kesho. Haya, tunaheshimu hayo. Asante sana Roy Wangira, huyu ni mudareta wa jumuiya yetu pale ya Mtakatifu Sisili ya Queen of Apostles. Asante kwa kuja. Nashukuru Mungu. Steve Macau kwa kuwepo pale. Tunashukuru sana pia kwa maswali ambayo umeyatuma. Naomba ni mjibu Kithua Andrew kwa swali lako, na ningependa pia lipate kueleweka kwa kila msikilizaji, kila mtazamaji, ya kwamba huduma tunayoizungumzia ni huduma ya kwaya katika kanisa Katoliki. Huduma ya kwaya katika kanisa Katoliki, hatuwezi zungumzia dhehebu lingine. Aha, sawa sawa Andrew Githua, najua tatuelewa ya kwamba tunazungumzia huduma ya kwaya katika kanisa Katoliki. Wacha tusizungumzie madhehebu mengine. Na tunasonga mbele mwalimu, eh? Naam. Kuna mtu amezungumzia mahusiano. Mm-hmm. Mahusiano kwenye kwaya. Mm-hmm. Lakini nacheka kwa sababu mshauri wetu anasema usilie ya kwamba umekosa mtu. Mm-hmm. Ati hauna mchumba. Mm-hmm. Na unaenda kwenye kwaya. Mm-hmm. Mchumba atapatikana pale kwenye kwaya. Mm-hmm. Lakini swali la msikilizaji hapa ambaye ameuliza, mm-hmm, anasema ni ile ambayo imezidi, sababu utapata wengine wanaingia kwenye mahusiano yet pengine ni watu pengine wako kwenye ndoa. Okay. Mm-hmm. Kwa kweli kabisa katika kila kundi la jamii hakukosi mambo kama haya, ambapo utakuta lengo ambalo limetupeleka pale ndilo tutasimama nalo. Mm-hmm. Kwamba mimi nimeenda pale nikiwa na lengo ama nia gani? Ikiwa nia yangu ni clear ama nia yangu iko sahihi, kwamba mimi ni mwimbaji na nimeenda pale kuziimba sifa za Mungu kwa ajili ya wokovu wangu na wokovu wa wengine, basi nitatofautisha mahusiano katika hiyo huduma na huduma yenyewe. Mm-hmm. Sisemi watu wasiwe na mahusiano, kwa sababu naweza kuwa nikajipata katika uimbaji wangu Mungu amenibariki na yule ambaye atakuwa mchumba wangu wa maisha. Mm-hmm. Hilo ni njia na neema na mpango za Mungu, lakini usiziweke kwa pamoja kwenye huduma, kwa sababu tutapoteza lengo. Na pia tuelewe, tusiwe vikwazo kwa wengine. Ikiwa mahusiano hayo yatafanya tuwe kikwazo kwa wengine, basi tutazuia huduma ile ikaafikia lengo lake. Kwa hivyo ushauri wangu kama mwalimu ni huu, tujue kutofautisha kwamba lengo la mimi kuwa pale kama mwimbaji ni kuimba sifa za Mungu kwa ajili ya wokovu wangu na kuwasaidia taifa la Mungu kwa ajili ya huduma hiyo. Ikiwa kuna mahusiano, yawe nje ya huduma ile, kwa sababu tukiweka mahusiano hata katika kwaya practice, mwalimu wa kwaya atakuwa ananipatia key ambayo ninastahili kuimba, kwa kuwa nimekufa mapenzi ya mwenzangu, mimi mwenyewe ninaangalia tu mwenzangu hivi, hata nasahau kuona macho ya mwalimu. Sasa hapo nitakuwa ninakwaza wengine na nitakuwa ninaleta shida katika huduma ile. Kwa hivyo tuelewe lengo letu ni lipi tunapokwenda kwanza. Lengo kwanza. Mm-hmm. Na hapo umesema wengi wako kwenye mahusiano kwa sababu wengine ni wanafamilia na unakuta wanachumbiana katika kundi. Mm-hmm. Hilo nita sema halikubaliki kabisa. Halikubaliki kwa sababu kumbuka sisi ni Wakristo wa Katoliki. Mm-hmm. Tuna zile Christian values lazima tuzizingatie. Na zile tunasema misconduct na ethics ambazo kama mwanakwaya anastahili kutolewa kwenye kundi, moja ni kuwa na mahusiano nje ya ndoa. Mm-hmm. Kwa sababu kama mimi ni mume wa mtu, nisije nikaweka uchumba pale kwenye kikundi. Mm-hmm. Hiyo itakuwa naenda kinyume. Mm-hmm. Na mafundisho yale. Na tena ni makosa ya makusudi, kwa sababu unajua na unafanya hivyo kwa uelewa kwamba unakosea. Kabisa. Aha. Yeah, na ni shida kubwa imeadhiri wanakwaya wengi sana. Mm-hmm. Kwanza hili jambo la mahusiano limevunja kwaya nyingi, limevunja kikundi, limeharibu uhusiano, limeharibu picha ya wanakwaya. Si kwa wote, bali kwa wachache. Yes, na uelewe vizuri waimbaji wako na karama ya kuvutia. Kila mwimbaji is beautiful kama mwanakwaya. Mm-hmm. Na kila mwimbaji is handsome. Hiyo nasema kama mwalimu wa dini. Mm-hmm. Yes, all choir members they are beautiful and handsome. Mm-hmm. Kwa hivyo uelewe vizuri vile tuna sauti hiyo, pia tunaweza kuwa na udhaifu wa kuanguka kwenye hayo maovu. Tuzingatie lengo la uimbaji wetu. Mm-hmm. Asante. Tushukuru. Mwalimu Katekista Lazarus Karia kutoka St. Andrew's Ongata Rungai, umefika, we ni mwimbaji pia, lete swali. Aya, kuna mwana dada hapa nasema hilo la kuelewa ni wito na kundi, na katika kundi kuna sheria, anasema amelipenda zaidi mwalimu,
Hata hivyo utawapata wanakwaya wale wale waliounda zile sheria, wanazivunja wenyewe kisa na maana mtu fulani ni mzoelevu. Okay. Haya. Walile kundi, yani ana mazoea ya kuwa katika lile kundi na amekuwa pale kwa muda mrefu. Kwa hivyo hawezi adhibiwa kwa sababu kifanya hivi atapotea. Anasema sasa hiyo itakuwaje, kwamba tumetunga sheria lakini hatuzifuati. Kuna wale watafuata, wasipofuata wengine wataadhibiwa, wengine wataadhibiwa kwa sababu ni wazee kwenye kwaya. Basi hiyo tutakuwa tumevunja lengo la sheria yenyewe. Kwa sababu sheria zinawekwa ili zitupatie mwongozo, sheria zinawekwa ili kuwe na maelewano baina yetu, kwamba hata katika kazi zetu, hata nyumbani, nitumie mfano wa nyumba. Sisi wale ambao ni wana familia, sidhani kuna familia ambao haina sheria ya kwake. Kwangu kuna sheria ya kwamba tunastahili kufika muda huu, tunastahili kula wakati huu, masomo yafanywe wakati huu, tuzime runinga wakati huu, tusali wakati huu. Hizi sheria ziko kwa ajili ya ubora wa kuishi kama familia. Jumuiya waimbaji wanakwaya kama jumuiya yoyote ile inawekewa sheria ili kuwe na ubora wa kila mmoja awe yako sawa na ajisikie kwa huru, kwa sababu tukikosa zile sheria, huyu aje akiwa mlevi, huyu naye aje wakati ambapo anataka, huyu naye azungumze wakati ambapo tunafanya choir practice, then hiyo itakuwa kundi bali itakuwa ni porojo tu. Sasa zile sheria ambazo zimewekwa sharti tuzizingatie. Ya pili, kusiwe na upendeleo ati ya kwamba huyu ni mwimbaji wa zamani zile. La, hata akiwa mwimbaji wa zama zile afuate sheria. No one is above the law. The law and guidelines are there to be observed by each and everyone. Hapo ndipo tutakuta kundi letu linakuwa. Na hapo basi zile sheria zikiwa, tusiangalie ni nani wa kitambo, ni nani ambaye amekuwa miaka mingi pale. Unaweza kuwa ni wa kitambo miaka mingi pale na hata uko na sauti nzuri, lakini ni shida kwa kupitia wewe unafanya watu wasisonge mbele. Sheria zifuatwe. Asante. Na pia naona ni njia mojawapo ya kuvunja hiyo kwaya, kusambaratisha kwaya, kwa sababu nikija nione fulani haadhibiwi wakati amekosa, na mimi naadhibiwa, ai mimi najikata. Kabisa, nilieleza majuma mawili yaliyopita, kwaya ina shida nyingi, na nikatoa mfano wa kwaya moja ambao ninaifahamu sitaitaja. Walisambaratika kwa sababu ya hiyo mizozo ya kutozingatia sheria. Na kukawa na shida mbalimbali kwaya wale wakasambaratika, ukakuta watu waliuza hadi wakauza uniform. Kwa mara ya kwanza niliona hata mwanakwaya anaenda na ngoma kuuza ngoma, ile ngoma akaenda kuipima kwa scrub. Zile kayamba anaenda kupima kwa scrub. Mwalimu wa kwaya kabuti yake na ilikuwa nzuri ya uimbaji akakararua ikawa kabuti ya buchari. Wanakwaya inasambaratika kwa kutozingatia sheria zile ambazo tumeweka. Okay. Na kumbuka tunasema sisi ni katika juhudi za kuboresha ibada zetu. Tushukuru sana kwa maswali ambao endelea kuwasilisha hapa studioni. Ni kukumbusha kwamba nambari yetu ni 0712-223385, 0712-223385. Tuachia ujumbe wako, tueleze unasikiliza ukiwa wapi, unatizama ukiwa wapi, tunapoangazia maswala ya uimbaji kwa wana kwaya. Kuna swali lingine hapa mwalimu, na naona linapata kujirudia sana kuhusiana na kualika wenye kwaya kwenye sherehe, kwamba tuwezi tenganisha kwaya kanisani na kwaya kwenye sherehe, pengine ni ya jumuiya ama ni ya harusi pale, tofauti sana na kanisani. Na anasema kwamba wakati ambapo wanakwaya wanaenda pale, pengine idadi haitakuwa kama ya ile inakuwa Jumapili kwenye ibada za Jumapili, na anapata kwamba Wakristo wengi hawaelewi, wanauliza tufanyeje, sababu wengine tumeachwa, tumealikwa kwenye sherehe kisha kwa sababu hatukwenda sisi wote tunaachwa. Yani bila kushughulikiwa. Ambalo hilo ni jambo ambalo lazima lizingatiwe vizuri na kwa undani, na pia lieleweke katika mazingira. Tuelewe ya kwamba hawa wanakwaya, kwa mfano nitumie tu ibada ya ndoa takatifu, kwamba kuna huyu muumini Mkristo ambaye ndoa yake ni siku ya Jumamosi, na hapo basi ameomba kwaya mtakatifu fulani waje wamsaidie katika uimbaji katika ibada hiyo yake ya ndoa. Na kisha baada ya hiyo misa, wale wale wanakwaya wanapata mwaliko kwa mwanandoa waweze kuandamana naye hadi kule reception pale.
Kwa hivyo hilo tunaona ni mambo mawili tofauti. Kwanza wakiwa kanisani pale, wako katika ibada ya kiliturujia. Na kwa sababu wako katika kwaya, hata nje ya ibada takatifu ya misa, wako kule kwenye reception, wasijisahau kwamba wao wamevalia vazi la kwaya. Vazi ni kumaanisha their identity is very clear. Mm-hmm. They are the choir members. Kwa hivyo hawaachi Ukristo wao. Ukristo sio ndani ya kanisa tu, ni Ukristo ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Sasa hiyo participation ndio changa moto. Mara nyingi utakuta kama ni Jumamosi, of course utatarajia wanakwaya wa attend pale 100%, kwa sababu utakuta mazingira walimo, wengi wao labda wako kazini, lakini wale wachache ambao wako pale wanaombwa kujumuisha na wale wengine. Wakishiriki katika ibada takatifu kanisani na wakashiriki kule katika reception, wasisahau ya kwamba wao ni wanakwaya. Wasijisahau kabisa. Asante. Haya, tusonga mbele. Tuchukue mapumziko na tukirejea basi itakuwa ni awamu yetu ya mwisho kabisa ya makala haya. Haya, asilisha swali lako na maoni yako, taweza kuyapitia hivi punde tunapokwenda kupata kibao hapa studioni.
Semeni kwa pamoja, Bwana ni mkuu, mwimbieni Bwana, siachi kusifu. Ni kibao ambacho kinatuweka hapo na tegea idhaa ya Radio Waumini 88.3 FM. Katika mafundisho ya katekesi, tuna mwalimu Job Mwangi ni kutoka parokia ya Divine Word Kayole. Ni katekista pia, mwalimu ni mwanakwaya. Nikisema mwalimu najua leo nawachanganya. Nikisema mwalimu, wana ni mwalimu wa kwaya, ni katekista. Hapana, si mwalimu wa kwaya, ni mwalimu wa dini. Mwalimu wa dini, katekista, kutoka Divine Word Kayole. Na tashukuru sana, na kuna mtu anasema, naona mwalimu anaelewa hiki kikundi cha kwaya. Uliza kama ushai kuwa mwana kwaya. Ni marafiki zangu sana, nawapenda. Ningependa uwe facilitator wetu, tutakapo panga. Haya, mkipanga siku, mwanadada ulisema nisikutaje, mkipanga siku basi wewe utanieleza, nitawapa nambari yake muweze kuzungumza. Lakini kumbuka tulisema lazima iwe imepita kwa baba paroko, si ndivyo? Asante. Si ndio mwalimu, eh? Kwa wote tunaenda. Lazima ipite kwa baba paroko. Si wanakwaya mjipange muite mwalimu. Kumbuka hata yako katika parokia, anafanya kazi katika parokia. Pitieni baba paroko wenu, muombe kwamba mnaomba hivi, alafu nami pia with the idhini yake na baraka tunafika pale. Hatujitumi, tunatumwa. Asante. Kanisa lenye utaratibu. Tuelewe hivyo, eh? Kanisa lenye utaratibu. Kuna independent hapa. Sawa, mwanadada natumai sasa umeelewa. Mkijipanga nieleze, nitawapa nambari yake mwalimu, eh. Kuna swali lingine, baba Shamith alikuwa ameuliza kutoka kule South B, okay? Tanisamehe kama nimekosea. Na anasema ya kwamba kuimba kanisani ni lazima kuimba kwa kikundi ama mtu mmoja. Aha, swali nzuri. Ni washukuru ambao nyinyi mnafuatilia na maswali haya ni mazuri, na hakuna swali ambalo tutapuuza. Muradi tu swali hili lengo ni kwamba tuweze kufanya kwa njia inayostahili na njia ambayo kanisa linafundisha. Elewa ya kwamba katika kanisa hatuna wimbo wa mtu binafsi. Wimbo ni wa jumuiya. Kwaya ni umoja, ushirika ule, unity. Ndio unakuta katika sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya nne, sauti ya tatu, zote kwa pamoja tunaunda kikundi ya kwaya. Na ndio hii huduma ya uimbaji inatolewa kwa wanakwaya, sio kwa mwanakwaya, kwa wanakwaya. Hapo basi hakuna individual hapa. It's a community, a member, unity, ushirika ule. Kwa hivyo uwezi ukasema ati wewe utawe ni mwanakwaya wewe peke yako, utaimba peke yako. Hapana, ni ushirikiano. Ushirikiano. Ndio hiyo tunasema kwaya. Julius Mbele kutoka Christ the King, Githurai Kimbo, hujambo? Na unasema, nina swali kwa mwalimu. Maswali mawili. La kwanza, kuweka kachumbari kwa wimbo kama vile vigelegele, tusauti tuingine, kuna makosa? Auliza Julius. Asante Julius, ni kushukuru sana. Kwamba liturujia yetu ni ibada.
Uimbaji wetu tunamwabudu Mwenyezi Mungu, naye Mungu anatumia huu uimbaji kutupatia neema. Na hapo basi uelewe kwamba tunaimba kwa ajili ya wokovu wetu na wokovu wa wengine. Kuweka hizo vigelegele, ndio umeambiwa tunaweza tukaweka vigelegele. Hata hizo kachumbari umesema ndio tunaweza tukaweka, lakini usi exaggerate. Nilishiriki pahali pamoja ambapo nilisitaweza kutaja, ilikuwa ni kwaya vijana ambao kwa kweli niliona ndio wanaweka na wanaweka hizo unasema ladha na nini, lakini wanaenda kinyume, kwa sababu hata wengine unakuta hata ni wimbo wanaongeza maneno ambayo hayastahili kwa njia ya kuweka vigelegele. Na hata unakuta hata ni wimbo wa injili, hati kwa kuweka ladha wanaenda kinyume. Hati unakuta wanaimba wimbo huu hata hujafika kifungo cha pili wanaweka mwingine hati inaitwa ni remix. Na nilipomaliza nikawauliza nyinyi mbona mnaiwa, akasema hapana, hiyo ni remix ya Yesu. Wimbo ni wa injili, unasikia inasonga mbele injili inasonga inasonga mbele injili inasonga iende wapi, injili iende wapi, uringaringa oparango. Sasa hizo remix hizo unasema ati ni kuweka ladha, sasa hiyo unapoteza hata liturujia, kwa sababu wimbo kama ni wa injili uimbwe uishe, wimbo mmoja tu. Sasa unasema ni remix ya Yesu, wapi huko, ulisikia wapi katika kanisa Katoliki? Tuchunge na tuangalie guideline ya uimbaji wetu, sio kutumbuiza, mbali ni kumtukuza Mwenyezi Mungu. Swali lingine la Julius ni pale ambapo wanauliza kwamba kuna wale walimu ambao wana conduct choir, na nasema wakati mmoja mwalimu akiendelea na kule ku conduct hivi ilikuwa 2-4 ama ilikuwa 4-4. Hawa walimu ambao tunasema the conductors. Yes. Kumbuka na uzingatie yale ambao ulifundishwa, kwa sababu kama ulifundishwa na ukapewa guideline, lazima uconduct kulingana na vile ambavyo ulifundishwa. Don't exaggerate. Usiweke staili zingine ambazo hazipo. Kama uliambiwa usimame pahali ambapo unaonekana na uweze kutumia ishara kwa mikono kwa kiasi hii, usitumie miguu. Kuna wengine ati kwa na exaggerate, hata mtu anainua mguu mmoja, anageuka, anaenda 360 degrees, anakimbia huku, ana jump, anasema hapana, hiyo zitakuwa ni madoido, nitumie lugha kama hiyo samahani, lakini haitakuwa ni kwa liturujia. Zingatia yale ulifunzwa. Asante. Okay. Domi, unaweza kusema hivyo, pengine wewe si Mkatoliki na tunaheshimu hayo. Tunaposonga mwalimu katika kule ku conduct, kuna wale ambao wanasonga hadi mwalimu wa kwaya anasonga hadi katikati kule kwenye Wakristo. Na je, hiyo inakubaliwa? Kumbuka, kwaya inaambiwa na ile guideline, tunaambiwa kwaya iwe imetengewa pahali pake ambapo wako katikati mwa waumini, ama pahali ambapo wanaonekana, ili kwa wao wasaidie taifa la Mungu kushiriki kikamilifu katika ibada ile. Naye yule mwalimu anaambiwa asimame pahali ambapo hazui mtu yeyote, na pahali ambapo, kumbuka, when conducting, huu mwalimu ambaye anaongoza, mwalimu wa kwaya, hawaimbizi wanakwaya tu, anaimbisha waumini wote. Kwa hivyo asimame pahali ambapo kwa waumini wengine anawaelekeza. Hii kuzunguka nishaona mwalimu ambaye anakondakti wanakwaya, anakimbia kule kwa CMA anawakondakt, anakimbia kwa Alta Boys kule anawakondakt, anaenda mlangoni hata kwa wale wanaingia bado anawakondakt akiwaambia waingie. Hapana. Sasa hiyo itakuwa ni miigo na ni kutumbuiza. Hiyo atakuwa ameenda kinyume. Asante. Tashukuru sana, na naona tunaelekea kumalizia makala yetu jioni hii leo. Naam. Na Geoffrey, naona kuna mtu Geoffrey kwa nyuma ya kamera huko, na anasema mwalimu wa join choir Asante. Sijui ni kwa nini mimi hajaniambia ni join, lakini ni sawa tu, nakubali, mimi sauti yangu ibaki hapa. Ni mimi ni sawa. Na kwa bafu Naomba walimu wote wa parokia waninyakue tu, wakiveti ile kwaya ambayo itachukua number 1, nitakuwa mmoja wao. Kama watapendezwa na sauti. Naona wengi wapongeza kwamba umejibu maswali yao. Faril, asante. Baba Shalmi, asante. Unasema umetosheka na majibu yake mwalimu . Aha, kuna swali lingine hapa la katekista Lazarus Na katekista, sasa mbona unataka kuniweka kwenye vita na hao wanakwaya Naona umetaja wimbo wa kwaya fulani, sitataja kwa heshima zote, lakini anasema kwamba kuna nyimbo nyingi ambazo zimechipuka, na najua tulizungumzia swala hili, ni nyimbo tamu kweli, twakubali, lakini unakuta wanakwaya wanaziimba kwenye misa, na ametupa mfano wimbo mmoja, nisiutaje kwa sababu ya heshima kwa hiyo kwaya.
na nauliza kama zingine zinafaa. Ukisikiliza nikana kwamba zifai kwenye liturgia. Ndiyo maana nikasema muongozo wetu wa Climac. Climac ambao nilisema inamaanisha nini? Catholic Liturgical Music Association of Kenya. Inasema mtu yoyote asitunge wimbo ambao hujapitishwa kwenye director wa nyimbo, ambao hawa ni mapadri na wasomi. Wataangalia wimbo huo mafundisho yapi, wataangalia theology gani imetumika pale, watatumia kanuni ya imani yetu. Hapo basi watasahihisha, wataukariri, wataukagua, waone kwamba ule wimbo unafaa maufai. Na hapo basi mtu asitunge wimbo na akaupeleka kanisani bila kuupitisha kwa the directors. Na hawa directors lazima waupitie na waupitishe. Sasa shida inatokea ya watu binafsi, kwaya binafsi wanatunga wimbo na wanatoa bila kuverify huo wimbo. Na kumbukeni, Baraza la Baskofu inchini wako very strong kupitia Liturgical Commission kwamba waangalie wimbo ambao umetolewa uwe umekaririwa na umepisahishwa na wale the choir, the directors of music, upitiwe. Wengi wanatunga tu, na utakuta huu wimbo hata uko na era, yani uko na makosa mengi. Na hata wimbo sio wimbo tu, sisi tunaangalia wimbo unaolingana na mafundisho yetu. Wimbo ambao unakuza imani yetu, wimbo ambao una maadili, wimbo ambao unaelimisha. Tusiimbe wimbo tu kwa kuwa ni mtamu. Unaweza kuwa ni wimbo mtamu ndio, lakini maneno yanapotosha. Okay, tushukuru sana. Mwalimu wetu Collins Aya kwa mafundisho mazuri, asante. Patrick unasema tumsalimie Geoffrey, na Geoffrey naye anasema kwamba amekusalimia. Mlikuwa classmates wa kwaya ama wa mtu auliza unafaa kuchukua muda gani ili uhitimu kuwa mwanakwaya? Okay, kuna ile period ambayo imepeanwa kupitia kila kwaya wako na constitution yao. Lakini zingatieni, wiki iliyopita nilikuwa nimeacha jibu nikasema ya kwamba angalau huyu mtu awe amepitia nini, mafundisho ya kanisa, awe amepatizwa na awe anazingatia imani ya kanisa, kisha kulingana na constitution, kwa sababu kila kwaya wako na constitution yao, ule muda ambao wametenga kabla hawaja kudhibitisha kuwa wewe ni mmoja wao uzingatiwe muda ule. Lakini masharti yawe kwamba umepatizwa na unazingatia sheria za kanisa. Asante. Okay, najua mwalimu utakuja kuzungumzia pia ni nani anayehitimu kuwa mwalimu wa kwaya. Pengine kwa kifupi naweza kugusia kidogo. Okay. Nani anayehitimu kuwa mwalimu wa kwaya? Ni kweli hiyo tutakuja kuziguzia na kwa undani kabisa. Lakini kwanza kabisa mwalimu wa kwaya awe ni Mkristo Mkatoliki. Kwa sababu huwezi ukafundisha kile haujui na kile hauishi. Ili uwe mwalimu wa kwaya utafundisha kwanza ukijua imani yako vizuri, na hawezi ukafundisha kwa kusikia, ni kufundisha kwa kile unaishi. Sharti la kwanza uwe umepatizwa katika kanisa Katoliki, na sio tu kupatizwa, ikiwezekana hata uwe unashiriki kikamilifu komunio takatifu. Na hapa ndio shida. Na msinisalimie walimu, kwa sababu naweza sema hivi, ukute hata kama sijafika utaringi naambiwa yeye jamaa, hebu shuka hapa unatuharibia kazi. Lakini hapana, angalau qualification ya kwanza uwe Mkristo Mkatoliki na ambaye anaelewa imani ya kanisa Katoliki. Asante. Kwa hivyo yamaanisha kwamba mtu katika dhehebu lingine hawezi kuwa mwalimu wa kwaya katika kanisa Katoliki. La. Okay. La. Utatufunzaje uimbaji wa zile ambao imani yao yenyewe wewe mwenyewe hauna? Hilo halikubaliki. Na ndio unakuta hata walimu, na wacha atakuwa tu ati mwalimu, hata muimbaji tulisema qualification ya kuwa choir member you must be a baptized Catholic. Hiyo ndio qualification. Kama wewe mwenye kuimba tu, mwenyini wa muimbaji wa choir lazima uwe umepatizwa. Sembuse mwalimu ambao unatufundisha. Kwa hivyo tuwe na mwalimu ambaye ni wa imani na anaelewa imani yetu. Na hapa ndipo utakuta walimu wengi wasitufundishe wimbo ambao utapotoza imani yetu ama hauambatani na mafundisho ya imani yetu. Asante. Nana, tunamalizia pengine mwalimu, kama kuna jambo ungependa msikilizaji na mtazamaji wa makala haya aweze kukumbuka kuhusiana na uimbaji katika kanisa Katoliki, uimbaji wa kwaya katika kanisa Katoliki. Mimi jambo ambalo ningeweza kutoa kwa usia wangu wa mwisho, washukuru wale wote ambao wanatupata katika idhaa hii yetu, wale walioko hapa na wale walio mbali, tunawashukuru sana, na wale ambao wanatenga muda huu kututegemea makala haya. Ni kusema ya kwamba jambo la kushangaza ni kwa wito wa uimbaji, ni wito ambao ni mzuri na bora sana ambao umetolewa na kanisa. Lakini linaloshangaza na ambalo natilia mkaza ni kwamba wito huu hujaeleweka kwa wanakwaya wenyewe, na wito huu hujaeleweka kwa walei. Sisi walei tunaona tu ni kazi ya wanakwaya, lakini hapana, tuelewe ni wito na ni huduma wamepewa. Awe ni mwalimu,
awe ni mwimbaji wa sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, ni wito na amepewa huduma hiyo na kanisa. Awe ni mcheza kinanda, awe ni mcheza kayamba, ni wito, kwa sababu kile ambacho anafanya, anamtumikia Mungu, anafanya hiyo kwa ajili ya wokovu wake na wokovu wa wetu sisi, taifa la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ombi langu ni hili, walei waumini, let's support the choir members. Mm-hmm. Tuwaombe na tuwasupport. Mm-hmm. Hao walimu ambao tumesema sio kuwalipa, ni kuappreciate. Let's support them, let's appreciate them. Utakuta hata nimeshuhudia jumuiya nyingi wanaimba, wanaita hata mwalimu wa choir wakati wako na jumuiya mass. Sisemi mumulipe, but let's appreciate them, kwa sababu akitenga muda aje atusaidie katika ibada hiyo, tushiriki kikamilifu. Ametenga muda wake, amekuja ametufundisha hata wimbo, amekuja akatuchezea hata piano. Let's appreciate them, kwa sababu wamejitolea, hatuwalipi, lakini we appreciate them. Mm. Na zaidi ya yote tuwaombe. Mm. Kazi wanaofanya Mwenyezi Mungu awabariki. Mm. Asante. Tuna la ziada. Tuomba tufunge kwa sala. Tuna la ziada. Mm-hmm. Na mimi niseme kama mwalimu Jobu anapenda wanakwaya. Wale wanakwaya wanaonisikiza wanajua. Mm-hmm. Wanakwaya ni marafiki zangu sana. Na wapenda sana. Hata yule alisema ya kwamba huyu mwalimu anafahamu kwaya. Ni kwa sababu nimeishi nanyi bwana. Na wajua marafiki zangu asilimia kubwa ni waimbaji. Mm-hmm. Wengine ni walimu, ni hawa cheza vinanda, nini. Mm-hmm. Na wajua vizuri. Kwa hivyo ninapokosoa na kosoa nikiwa mmoja wenu na ninawapenda. Kwa hivyo basi naomba tutamatishe makala haya kwa sala, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru Mungu muumba wetu kwa mema yote ambao umetujalia. Tunakushukuru kwa zawadi ya waimbaji wanakwaya popote walipo, tunawaombea ili kazi wanaofanya watusaidie kuimba sifa zako, na haya yote tupate baraka kutoka kwako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Na hadi wiki ijayo, ni mimi wenu mwalimu Job Mwangi, muwe na usiku mwema. Shukrani sana mwalimu Job Mwangi kwa mafundisho ya jioni hii ya leo. Na kwa kumpenzi msikilizaji, kwa kumpenzi mtazamaji, wale ambao umeweza kushare, asanteni sana. Mungu wabariki sana kwa kuweza kufuatilia makala haya. Kama tulivyosema mwanzoni, ni kwamba katika juhudi zetu kuboresha ibada zetu, kuboresha pia zaidi na imani yetu, imani tunayojivunia, imani Katoliki. Na basi makala haya yataendelea wiki ijayo kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na wanakuwa ndio mjue ya kwamba tunawapenda. Kesho ni siku ya Ijumaa, na kumbuka saa 2 mpaka saa 6 tunacheza nyimbo za kwaya. Jina langu ni Moni Kongui Rungo. Usiku mwema. Tumekuwa na mwalimu Job Mwangi kutoka Divine Word Kayole. Upande wa pili wa studio, Geoffrey Omare. Asante kwa kutuwezesha kufikia msikilizaji kwenye mitandao ya kijamii.